Huhitaji kuwa mtu bora ili ufanye vitu bora. Ila zaidi unahitaji kufanya vitu bora ili uwe mtu bora. George Weah ni Mwafrika pekee aliyebeba tuzo ya Ballon d'Or mpaka sasa. Ilikuwa ni mwaka 1995, ulimwengu ulisimama ukampatia tuzo hiyo. Ulimwengu ulisimama kwa sababu ya ubora wake katika kufunga. Alimaliza kama mfungaji bora wa klabu bingwa Ulaya, akiwa na klabu yake ya Paris Saint-Germain, na walioishia katika hatua ya nusu finali. Huku magoli ya George Weah pia yaliwafanya wabebe kombe la ligi kuu ya Ufaransa, na hapo alitimkia zake AC Milan, nako huko akawa moto katika ufungaji wa magoli. George Weah alitengeneza ubora wake katika kufunga, sehemu aliyoamini ndiyo ingemfanya aonekane kuwa bora. Na kweli ikamfanya hivyo. Ulimwengu ukamtambua kama mchezaji bora wa dunia. Magoli kwa kiasi kikubwa ndiyo yanayoonekana kama alama ya uchezaji bora. Macho ya wanasoka wengi yanatazama sana washambuliaji kuliko kazi ngumu inayofanywa na magoli kipa, ama kazi ya roho ya paka inayofanywa na viungo. Najua akilini mwako unamuwaza N'Golo Kanté. N'Golo Kanté, kiungo msumbufu katikati ya dimba na wachezaji wenzie, husema kuwa Kanté anaonekana kila eneo la uwanja. Tuachane na Kanté, pengine kesho nitaandika kuhusu yeye. Kushinda Ballon d'Or bila kuwa na magoli mengi si kazi nyepesi. Unahitaji uishawishi dunia na uwezo wa ajabu sana. Kuisaidia timu kubeba mataji pia haitoshi kukufanya uonekane kuwa mchezaji bora wa dunia. Dunia haitambui sana hilo, kwani Luka Modric mwaka 2018 alifanya kazi ngumu sana na ya kipekee, akabeba ubingwa wa Ulaya na Real Madrid kwa pasi zake zilizopakwa sanitizer, pia akaipeleka Croatia fainali ya kombe la dunia ambayo walipoteza mbele ya Ufaransa ya N'Golo Kanté. Na dunia ingepata dhambi kama wasingempatia tuzo hiyo Luka Modric. Magoli ya Messi na Ronaldo yakafanywa kafara kwa muda ili Luka apate tuzo hiyo. Hapo wengi mtauliza kwa nini Andres Iniesta hakupewa tuzo hiyo mwaka 2010. Jibu lake ni gumu kidogo. Lakini wakati ule magoli ya miamba miwili ya soka Messi na Cristiano Ronaldo yalishindwa kutolewa kafara kwa Iniesta, labda kwa kuwa yalikuwa ni mengi mno kulinganisha yale ya kipindi cha Luka Modric. Miaka 26 imepita mpaka sasa tangu George Weah atwae tuzo hiyo. Hakuna Mwafrika mwingine aliyebeba tuzo hiyo. Wamepita Waafrika wengi wenye uwezo wa kipekee. Hivi unamkumbuka Samuel Eto'o? Didier Drogba je? Bado hawakuweza kuishawishi dunia kupewa tuzo hiyo. Kwa sasa Sadio Mane anapitia mtihani huo mzito. Anapiga kazi ngumu sana akiwa na klabu yake ya Liverpool pamoja na timu yake ya taifa ya Senegal. Mwaka 2019, Sadio Mane alisaidia klabu yake ya Liverpool kubeba ubingwa wa UEFA Champions League na kumaliza nafasi ya pili katika ligi kuu. Lakini dunia haikuona kama inatosha kumpa tuzo ya Ballon d'Or. Machozi yake yakaenda na maji. Kabla ya kutazama ubora wake, walitazama kwanza vitu bora alivyofanya. Wakaona hana magoli mengi. Pasi za mwisho alizotoa hazikuwa nyingi, kwa hiyo kwao haikuwa rahisi kumfanya awe mshindi wa Ballon d'Or kwa mwaka huo. Mane anahitaji kufanya vitu kama alivyofanya George Weah kushinda tuzo hiyo. Kufunga magoli ya kutosha huku timu yake ikifanya vizuri. Jicho la Ballon d'Or linaweza kumtizama kirahisi. Nje ya hapo unahitaji kufanya vitu vigumu sana ili kupata tuzo hiyo. George Weah alitambua hilo, yeye akachagua kufunga sana. JJ Okocha alikuwa na sanaa ya utumbuizaji uwanjani. Dunia ikazimataa kabisa huku ikifurahia burudani yake. Sadio Mane ana kazi ngumu sana. Kuchagua kuwa George Weah wa pili ama acheze soka la kufikirika walilocheza wakina Luka Modric na Ricardo Kaka ili kupata tuzo hiyo.
Wakati inaweka kalamu chini, akilini na muwaza mtoto wa Farao kutoka nchini Misri, na si mwingine ni Muhammad Salah. Nadhani barua hii inamuhusu pia. Wakati tuko shuleni kwenye somo la Kiswahili, tulifundishwa kuandika aina ya barua ambayo inatakiwa kupitia sehemu zaidi ya moja. Hivyo, sina budi kusema kuwa barua hii inatakiwa pia kupita kwa Muhammad Salah pale nchini Misri kwenye jina la Sadio Mane, ataweka jina lake. Makala hii imeandaliwa na Zena Kasim, inayosoma kwako na mimi Mubarak Ali. Asante kwa kufuatilia Quality TV.